ni salamu tu, sina ubaya. Nimekuja huku Nairobi na nimepotea kidogo. Huku sijui ni wapi, huku sijui ni wapi bwana. Simu naweza nisaidie? Hapa ni kwa njia ya barabara, hii ni barabara. Unajua mwanzo? Yes. Naje. Oh, poa. Ama hata huko kuna ku nini? Sikiria uzito. Unajua huku kule Usago unasalimia mtu. Aje. Kusalimia mtu? Kado ya tusalimia. Oh. Bas. Naomba sasa mnisaidie bwana, huku ni wapi? Kwa sababu naona ghorofa zingine sana. Uliza utoke teke ba. Uliza side yako. Kwani nataka nini wewe? Bro, nataka mnisaidie. Kuna penye inaitwa London. Yuko. Na unataka kwenda miguu? Si ni London bwana, Jaluo naishi London bwana. Sasa nimetoka Kisumu ili nielekee London. Wewe. Kwani eh? Si Bruda. Umse ajwesi ndoma. Master utuelee hii tani. Ni tani yetu. Eh. Kuleta utakao hapa mtaani. Uh-huh. Kwanza tu usimama kama umeketi. Eh. Piga magoti kama umesimama. Lala kama umesimama basi. Sasa tena kula. Sasa kama unalia. Mimi naomba unisaidie bwana. Sasa. Ni ngari hiyo. Ama ni mambo ya shule uzi. Lakini bora anacheka peke yake. Sasa unaona hii koti kwanza ni ndogo. Utakia weka tu hapo. Utakia. Sasa mnanisaidia au mnisaidii? Huku wazee watembeaje na nguzo. Ndio hiyo shati pia. Sasa mnitoe tapa kasati. Ndio sasa. Hata kwanza toa viatu. Sasa London. London ama mtu anaenda? Ile za pesa yule. Niletea yule. Wewe unaulizaje? Uko na simu? Simu. Niliko nao nilikuwa nataka kupigia. Ulikuwa na matia. Nikupe namba. Nipe tu simu. Sasa uweke namba yake. Niweke tu namba. Keep distance. Keep distance, brother. Kwani tena nini? Si wacha nikachukue namba na hapa. Narudi bro. Wacha nachukua bro. Kwani inaosha na kuoshia. Nifanyaje? Nakam tu hapo. Usimwambie tu hapo na kam tu sasa. Sasa niwaongoje. Wacha basi niwaongoje. 2 hours later. Niliambiwa hii ni Nairobi. Na tena tunaenda London. Sasa tumesijui tutaenda namna gani. Hata kiatu yenyewe hata nashindwa. Wacha tu. Nita plan B tunajaribu. Ya tatu tunaingia kwa jikoni ya baba. Hapana hapo.